my good people, kuna law zenye zinakuanga za Saudi Arabia na ziliweza kutolewa sababu ya domestic workers. Domestic workers are mates, we mates. Na hizi laws ni zinafaa kuwa kwa contract yako yenye unapeangwa ukikuja kufanya kazi kama maid. Na hizi roles zinakuanga, zinafaa kuwa agent wako mwenye anakuleta awe ameindicate hiyo form ya everything you are supposed to do. Your rights, rights za employer wako na wewe mwenyewe, sana sana wewe mwenyewe, rights zako wakati uko kwa ile nyumba. Nitaenda moja kwa moja nikiwaambia moja kwa moja zile rules, rights zako ukiwa kwa ile nyumba yenye unafanya kazi. Na in case uone hizi zenye nitataja hapa, uone boss wako hakufanyi hivyo, unaweza toroka. Uko na rights za kutoroka kwa hiyo nyumba, na uko na rights za kuambia boss wako akurudishe kwa ofisi as soon as possible, wakati umeona hizi tabia kutoka kwa employer wako. One, wakati umeenda kwa ile nyumba, umeanza kufanya kazi for 3 months. 3 months na boss wako hajakupea salary. Uko na rights za kumwambia nirudishe kwa ofisi ikiwa haunipei salary yangu. That is your right. Na unaweza hata ukiona amezidi, unaweza hata toroka uende kwa police station. Na ukienda police station, that is your right. Boss wako ako na makosa. Okay, that is one. Another thing, wakati umeenda kwa ile nyumba, uone wenye wako kwa ile nyumba wanaanza kukuharas kivipi, kukua kutaka kulala na wewe, sexual harassment. Ukiona hawa watu wenye wako kwa hiyo nyumba wanataka kukuharas, any mistreatment ya harassment of sexual abuse, unafaa kutoroka kwa hiyo nyumba. Uko na rights za kutoroka kwa ile nyumba, ama uambie bosi wako unataka kurudishwa kwa ofisi. Usiwahi jaribu kukaa kwa nyumba yenye unaona unaharasiwa sexually. Yes, you have rights. Another thing ni wakati umeenda kwa ile nyumba, kuna vile bosi wako ni lazima akushukulie ikama. What is ikama? Ikama ni ID, na huwa unapewa ID within 3 months wakati umeenda kwa yule bosi wako. Na ikama, utajuaje kama umepewa ikama kwa ile country yenye kwa ile country ama kwa ile nyumba yenye umeenda? Ukienda kwa ile nyumba kabla haujamaliza miezi 3, ni lazima upelekwe kwa hospital ushukuliwe medical. Watu wengine hawajuangi umepelekwa kwa hospitali kufanyiwa nini. Wakati umepelekwa kwa hospitali, huwa unaedanga kupimwa kila mahali. Ikiwa wakati ulikuwa ukikuja kutoka your country, ulifanyiwa medical yenye ilikuanga ya kupimwa kila mahali kama wewe uko na any disorder ama any disease yenye uko nayo. Na ikiwa boss wako umemaliza 3 months hajakupeleka kwa medical, unafaa kumuuliza, sababu that is one sign ya kuonyesha hata kushukulia ID ama hakushukulia ID. I hope up to there we are clear. Another thing yenye unafaa kuwa ukiangalia sana, na unaweza toroka kwa hiyo nyumba na usiwe na hatia ya kutoroka kwa hiyo nyumba, ni ikiwa boss wako ako na mazoea ya kukutoa kwa nyumba yake, anakutumia kama shombo, anakutumia kuenda kufanya kazi mahali kwingine, na hapo, na hiyo nyumba yenye umepelekwa kufanya kazi haiko kwa contract yako,
Sababu gani? Wakati boss wako amekuandika kufanya kazi kwa nyumba yake peke yake, haufai kuwa ukienda hata akutume kwa relatives, ati uende ufanye huko kwa relatives, ukuje tena ufanye kazi kwa nyumba yake. But kuna vile wengine huwa maybe kwa nyumba yenye uko haina kazi mingi, anakuambia leo ufanye kazi hapa, kesho uende utakuwa ukienda kufanya kazi mahali fulani. Ikiwa amekuambia hivyo, in case umeambiwa hivyo na muelewane, usiwahi kubali ati unafanya kazi kwa hiyo nyumba leo alafu kesho unaenda kwa ile nyumba, ukitoka kwa ile nyumba unakuja tena anakuambia fanya kazi hapa. Uko na rights ukiona anakutumia hivyo. Uko na rights za kumwambia nirudishe kwa ofisi. Mimi siwezi fanya kazi hapa. Niko na rights zangu. Urudishe kwa ofisi, ama ukiona imepersist unaweza hata toroka. Uko na rights. Yes, that is a law. Let me tell you guys, all these things ziko kwa roho ya Saudi Arabia. Na wakati wanafanya hivi, wanajuanga, wana break law. Another thing ni wakati umeambiwa ufanye kazi yenye ina haufai kufanya. Ni kama gani? Wakati unaona unaambiwa ufanye kazi ya kupanda mahali gazi, yenye unaona hiyo kazi inaweza kukudhuru. Either unaambiwa upande kwa gazi, uende upande juu mahali, usiwahi jaribu kufanya hiyo kazi. Na ukiona unainsistiwa ufanye hiyo kazi, unafaa kumwambia akurudishe kwa ofisi, ama unaweza hata toroka. Another job yenye haufai kufanya na unafaa kuangalia na uko na rights ni kufanya kazi yenye itaharm health yako. Hii job ni kama gani? Kuna wale wenye huwa wanakuandika alafu wanakutumia kama uwe ukispray insects, ama uwe ukifanya kazi ya fumigation. Hiyo si kazi yako. Hiyo ni kazi yenye inaweza dhuru afya yako. Unafaa kuangalia ni kazi gani unaambiwa ufanye. Ikiwa ni kazi yenye unaona unajua inadhuru afya yako, uko na rights za kumwambia mimi siwezi fanya kazi tena, na sitaendelea kufanya hii, na sitafanya hii. Ukiona anaendelea kuinsist ufanye na anakuforce ufanye, unafaa kumwambia akurudishe kwa ofisi, ama ikipersist unaweza toroka kwa hiyo nyumba, uende utafute usalama mbele. Kuna ingine yenye inakuanga wakati umemaliza contract yako, boss wako anafaa kukurudisha kwa ofisi, uende usign contract ingine. Haufai kuwa ati wewe mwenyewe mnaelewana na boss wako, ati uende nyumbani, urudi nyumbani, ukuje, ati ukuje tena, ati sijui ya ukuje ni kama ukuje kwake. Wakati umerudi kwa ile nyumba, inakuanga sasa ni kama wewe umekuja tu illegally. Maybe utakuja na utaishi bila ID kwa hiyo nyumba. Yes, utaishi bila ID kwa hiyo nyumba. Sababu gani? Ulijulikana ulitoka. Na anaweza kosa hata, unaweza kuja afanye ni kama amekuleta kama a visitor. Na this is very risky. Yes. Mwishowe utaweza shtukia amekurusha nje. Na wakati amekurusha nje sababu anataka kufanya kufunganisha hii mambo asikue alipatikana na makosa. Na hii ndio sababu unaonanga watu wengine, mtu ukiweza maliza contract yako urudi nyumbani, alafu urudi to the same house. Sisemi ni wote wanakuanga hivyo. Kuna wenye huwa wanafuata sheria na wanafuata vile inafaa kufanywa. Na lakini wengine maybe anataka akutumie kama shombo. Anataka tuliwaiona wengine unaenda nyumbani alafu unarudi kwa ile nyumba after few months, ama ukifanya kazi kama 1 year, ukiwa uko karibu maybe kurudi nyumbani, anaanza kukumistreat. Ni kwa nini? Ndio at least either utoroke upatikane wewe ndiye mwenye makosa, yeye asionekane ako na makosa. In case unaona boss wako anakuambia urudi kwa hiyo nyumba, mwambie nirudishe kwa ofisi, ni sign another contract. You have rights guys, you have rights.
Another thing yenye unafaa kuangalia sana na usiwahi jaribu kucontinue kufanya kazi kwa ile nyumba. Kuna vile huwa hawa watu wanatakanga kukutumia ati unafanya kazi for more than 15 hours. Masaa ya kulala unafaa kulala, ufai kulala less than 8 hours. In case uone boss wako anakutumia, anataka ufanye kazi for more than 15 hours continuously bila kupumzika, unafaa kuanza kuleta shida na umwambie unataka kurudi kwa ofisi sababu you have rights za ya kupumzika, ni lazima upumzike. Hizi zote zenye nimeongelelea ziko kwa rule ya domestic worker in Saudi Arabia. Kwa wale watu wenye huwa wanasema hizi ni stories za Java, huwa tunajifanya tunajua, enda kwa Google, enda utafute domestic worker rights in Saudi Arabia, utapata hizi zote ziko pale zimestatiwa na ziko kwa law ya Saudi Arabia under domestic worker. So washa tusikue kama tuko slaves. Haujakuja kufanya kazi pale kama slave. Hapana, umekuja kufanya kazi kama worker na uko na contract yenye ulisign na hata boss wako akasign, wewe kama employee na yeye kama employer. So you have that contract na akona rights zake na wewe uko na rights zako. So guys, let us learn to know our rights na tuweze kuamend na tuweze kufuata na tuweze. Kwa hii yote, hata wewe ni lazima uangalie rights za boss wako. Sababu sana sana huwa maboss ndio huwa wanaangalia rights zao, lakini hawaangalibu side zetu. Na wewe pia, saa zingine tunaangalia rights zetu, tunasahau rights za boss wetu. Balance zote mbili. Na tukifanya hivi, tutaweza kufanya kazi kwa usalama, tumalize makontract, tupate pesa yenye ilituleta huku, na tuweze kurudi makwetu tukiwa na mifuko yetu ikiwa imejaa. Thank you guys for watching. Continue subscribing, like, comment and share. If this video have helped you, leave a comment.